Easy, ladies and gentlemen, mimi natumai mko poa kabisa popote pale mnafuatilia Triple P TV. Hii hapa ni E-News, karibu tena behind the MIC. Ni Mr. Double J, na sasa hivi inabidi tunasafiri au inabidi tusafiri mpaka Saldido International kwa bwana mkunaji, na mzungumzia Will Paul, Willy Pose. Sasa mshua kupitia Instagram account yake kuna kitu ambacho kinamsumbua sana akili. Ni kitu kipi? Tutakuja kujua hapa mbele. Sio bwana. Sasa kwenye clip ambayo ameshare kupitia Instagram account yake, ni clip ambayo inamuonyesha William T pamoja na Sanaipei Tande. Ni interview inaendelea hapo fresh kabisa kule Radio Citizen. Sio bwana, na kuna maneno fani hivi kama yanazungumziwa humu ndani, hayajamfurahisha sana Will Paul kijana wetu bwana. Kwani kuna tatizo gani? Hapa bwana, sauti ya William T inasikika na anamuuliza bwana Sanaipei, inakwaje? Kuna time back kabisa Will Paul ashai kukuomba collab bwana ukakataa. Sasa walimwengu na wao wanataka kujua ni kwa sababu gani ulikataa kufanya kazi na Will Paul. Na Will Paul ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye industry ya muziki hapa kwetu plus 254. Sasa unajua Sanaipei anajibu nini? Anasema kwamba mimi ndio aliniomba collab, nikasema kwamba siwezi nikafanya naye kazi. Kwa sababu gani? Nilimjibu private kabisa. Kwa hiyo nashangaa kama yeye hajaamini kwamba nilikataa collab na yeye. Nashindwa bwana kujibu ni kitu kipi ambacho tena nataka mimi niseme. Also bwana, sasa Will Paul kitu ambacho amefanya, ameshare ile clip na akaandika ujumbe fulani hivi mrefu sana. Mwana kaumia kumbe ganyimu wa collab hapa. So bwana, sasa Will Paul anasema hivi: mimi bwana Sanaipei nimekuwa shabiki wake kwa muda mrefu sana, yani nakuwa mdogo, nakuwa mkubwa, mpaka sasa hivi bwana nipo kwenye industry, nimefanya kazi na wasanii wengi, bado namfuatilia na msikiliza, lakini nashangaa ni kwa sababu gani alikataa kolabo yangu. Lakini istoshe, Will Paul bado anasema hivi. Sasa huu dada bwana na kiburi fulani hivi ajabu sana, na kiburi fulani yani ya ajabu sana, kwa sababu inaonekana kwamba hivi ndo uaga anafanya mpaka watu ambao wanakuwa na yeye kwenye mahusiano wanatoroka. I hope unanielewa bwana, ndio kitu ambacho anajaribu kusema hapa Will Paul. Ila bwana Will Paul tena anaongezea kwamba amefanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa, na amewataja ikiwemo Aline, Nandi, Sizeit na ETC, kwa maana kwamba na kadhalika na watu wengine. Also bwana, na ni kitu ambacho kinamuma sana. Yaani inakuwaje mpaka Sanaipei anakataa collab yake wakati ambapo yeye ameshirikishwa na pia ameshirikiana na wasanii wengi sana watoto wa kike, au wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye industry ya muziki dunia nzima. Hatuzungumzii Kenya, hatuzungumzii East Africa, tunazungumzia bwana dunia nzima kabisa. Sasa anashangaa ni kwa sababu gani huu dada nakataa collab yake. Sasa wewe kama mfuatiliaji, wewe kama mpenzi wa burudani, wewe kama mtu ambaye unaielewa kabisa industry ya muziki hapa kwetu plus 254, una feel ni kwa sababu gani hawaendani, hawaingiani, au labda walikuwa na vita nyingine bwana tuwezi tukajua back in the days na vitu kama hivyo? Kwa sababu sidhani kama mtu anaweza kukataa collab hivi, labda kuna kitu bwana. Sio bwana, sema hatuambiwi tu kitu ambacho kilitokea, lakini ndo issue ambayo sasa hivi inaendelea. Will Paul ameshindwa bwana kuelewa ni kwa sababu gani huyu dada alikataa collab yake. Kwa hiyo nilikuwa najaribu hata kuangalia bwana upande wa comment section, nione kuna indaji, kuna shabiki ambaye amemjibu hapa Will Paul, ana feel kwamba huyu dada Sanaipei yeye pia ana reason yake, na ana feel kwamba I don't see any hatred here, kwa sababu ana feel kwamba Sanaipei amejibu kitu ambacho alipaswa kujibu, na yuko vizuri. Mtu anaweza akakataa kufanya kazi na wewe na kitu kisitokee tu hivyo. So bana, kwa hiyo wacha tuone itakuwaje, kwa sababu kuna mwingine hapa anasema hii ni beef real ama ni kuchase clout na wengine pia wanafikiria kwamba okay, ni time yao, labda wamefanya collab, wamefanya kazi na wanataka kuchukua attention ya watu, angalau bwana project kitoka watu waende wa check bwana ni kitu kipi ambacho kiko pale kwa watu ambao walituambia kwamba hawezi wakafanya kazi. Bwana maoni yako mimi nafikiria ni muhimu sana bwana, nitupie kupitia comment section, lakini cha muhimu ni subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.